Doctor. Naam. Mimi nimeambiwa ndio. Hope dental unaweza mkanisaidia. Yaani tangu nije hapa Mwanza. Ndio. Nasikia kama taya. Sijui imekula sana samaki, yani taya zangu kuzuma. Pole sana Mr. Koi. Kwanza karibu Mwanza. Asante. Lakini pia karibu Hope Dental Center. Ni kliniki kubwa ya meno iliyopo hapa Mwanza, Selemana Solo Mwanza. Kwa hiyo pole na tatizo lako, lakini tutaweza kukuchunguza na kujua shida yako hasa ni nini. Lakini Hope Dental tunatoa huduma za kutosha. Kuna huduma za kuziba meno, kwa tutaangalia kama jino lako lina shida, tutafanya huduma ya kuziba. Lakini kuna huduma ya kusafisha meno, tuna huduma za kuweka meno bandia, tunasema crown and bridge. Lakini tuna huduma za kufanya upasuaji mdogo mdogo. Lakini pia tuna huduma nyingi. Kwa hiyo karibu sana. Lakini kabla sija kuangalia vizuri, kuna daktari wangu mwingine nitamuita, atakuja hapa kukuangalia. Sawa. Karibu sana daktari. Ah, doctor. Naam. Umeshasa unavyotaka kuanza kuniambia kazi yangu, masuala ya shoti ile 31 kwa tunza bichi usialeshe hapa. Umekuja unaumwa meno, ni mfumo wako wa meno unaonyesha unaumwa meno haya yote 32 huku chini. Sasa kwa nini usitibiwe wewe? Chefi, umewaambia ukweli. Ukweli ni nini? Wewe ungoja, wewe ndio watangazia wagonjwa hapa kuhusu shoti. Koi. Sasa unavyozidi kuongea unaweza kujisumia Chefi. Utakuwa kidogoe, njoo nikutibu basi koi. Daktari anaweza mshafisia mrizo. Nisimonika lete isu au mkasa. Chafi, uwezi kumtibia mimi mwewe. Kwa nini sikutibia? Kwa nini sio daktari jamani? Hebu waambie ukweli. Kuhusu nini? Nimeshakwambia masuala ya shida. Wewe ni nani? MK. Chafi, waambie wewe ni nani? Nitakupeleka tu daktari njoo. Daktari safadhali njoo. Unamuita nani daktari wa nini? Subiri. Daktari mkuu unamuita wa nini? Huyu ameshawaambia yeye ni nani? Ah, ametuambia ni Chafi. Chafi. Daktari wa meno. Sasa ambacho wewe wa meno vipi? Ameshamwambia huko amekuja kwa ajili ya shota. Nasema unifuatie mkasi. Mkasi au kisu? Mkasi wa nini Chafi? Kwa ajili ya kukufanyia check up. Tunaomba msaada. Huyu anaweza kana kupata kichaa. Chafi mimi daktari. Naam. Koi. Mko naona Hope sasa imekuwa, sikiliza. Hope sasa imekuwa ni platform ya wachekeshaji. Haya. Kaeni na huyu sasa. Koi, koi.